Mimi nafikiri kwanza mpaka unamfukuza kocha au unamwajiri kocha. Unataka nini kwenye timu yako? Timu mafanikio. Mafanikio. Ndio. Kama mwalimu anacheza alafu timu inashinda. Ndio. Si anaelekea kupata mafanikio? Ndio. Kwa nini unamfukuza? Kuna sababu nyingi. Kuna sababu nyingi. Kuna muda timu inashinda kwa sababu ya kile unachojivunia uwanjani ambacho wanakitoa wachezaji. Yaani timu inashinda lakini kwa kupitia wachezaji. Yaani kwamba kila mchezaji anajua dakika anazopatiwa uwanjani nje na kutimiza majukumu ya kocha, hata yeye mwenyewe pia anatakiwa kujitoa kwa ajili ya timu. Ndio kitu ambacho labda pengine naweza nikasema Folz kilikuwa kinambeba. Yaani ile spirit ya wachezaji, upambanaji, kwamba muda ipo uwanjani, Diarra yupo golini, anajua majukumu yake ni nini. Okay. Kwa hiyo kuna zaidi ya kocha, kuna kitu kinahitajika zaidi ya kocha ili timu iweze kufanikiwa. Yes. Unaweza ukawaambia wachezaji wakakaa bila kocha wakatumia hiko walichonacho kwenda kupambana wakashinda kupata matokeo ya mataji? Hawezi. Ni ngumu Okay. Unaweza kuwa na mwalimu mzuri, unao wachezaji wazuri, ukakosa watu ambao wanaonyesha mpango wa klabu umekaaje vizuri na ukafanikiwa kwenye msimu. Hawezi. Ni sana. Kwa hiyo kumbe ukitaka kumwajiri kocha au kumfukuza kocha haihusiani tu na uwezo wa mwalimu peke yake. Inahusisha jumla ya namna gani unatengeneza kikosi chako au klabu yako katika mfumo ambao kuna mtiririko wa mawasiliano na maelewano kwenye utendaji, kuanzia kwenye uongozi, ndio, kuja kwenye aina ya mwalimu unayemtafuta ambaye anatakiwa kuendana na falsafa ya klabu yako, namna gani ambavyo timu inacheza. Lakini vile vile lazima utengeneze aina ya wachezaji pamoja na sera ya klabu ichukue picha ya ujumla ya utendaji ambao utakuwa na mawasiliano sahihi na mazuri kati ya technical team pamoja na wachezaji wako. Zinazungumza zaidi siasa, sio zinazungumza kwenye mazingira ambayo ni sahihi. Kwa hiyo walimu wengi wanaofukuzwa, kwa mfano amezungumza hapa Mpoma, ni wengi wanatazama, hata Simba Uranga umezungumza. Kitu cha kwanza kinachowafukuzisha ni kwa sababu wanaenda tofauti na falsafa hizi club. Ndio. Hilo jambo la kwanza ambalo unashinda sawa, sisi tunafurahi. Yaani tunashiba sawa, lakini chakula tunachokula sio hicho tulichokuzoea sisi. Sisi tumezoea usiku wali maharage. Wewe kila usiku unatupigia makande. Hii makande hii hata kama tunashiba ndio hatufi, lakini hatuna hiyo, hatupati hiyo test. Sisi ndio tufanyaje? Tutaitaka. Tulikuwa Tumeshiba ndio. Kwa hiyo okay, umepata mwalimu mzuri ambaye anakupa falsafa ambayo unafanyaje? Unaitaka. Lakini vipi kuhusiana na uhusiano kati ya mwalimu, wachezaji pamoja na uongozi? Ndio. Viko sawa sawa? Asikudanganye mtu. Kuendesha club sio jambo ambalo ni lele mama. Hata siku hii, hata siku moja. Ili uweze kupata mafanikio kwenye club ya mpira wa miguu popote pale, haitegemei tu kwa umesajili wachezaji wazuri au na mwalimu mzuri ambaye anaendana na falsafa ya klabu yako. Inategemea na hivi vitu vitatu: technical team, wachezaji na management, kwa maana ya uongozi. Wanazungumza lugha gani kuhusiana na performance ya msimu ndani ya klabu yenu? Mkiweza kuzungumza lugha moja, mmefanikiwa. Mkishindwa kuzungumza, leo wewe unaweza kawa ni manager, mwalimu ni mwenyekiti pale. Mwenyekiti anatengeneza vitu vyake kwenye uwanja wa mazoezi. Wewe bwana manager unakaa na wachezaji muda wote mrefu, muda mwingi. Unaambia mnaona yule mwalimu huyo? Yes, mnaona sasa anapigisha hapa Londo hapa. Mnafanya mazoezi hapa, mnakaa kwenye koni, kwenye drill mnakwenda. Lakini tukienda kule kwenye vikao vyetu kule vya uongozi, kwa sababu manager anahusika pia kwenye anawasema sana vibaya. Alafu Mpoma ndo anaambia, yani Mpoma ndo unazungumzwa kuliko mtu mwingine, yani mwalimu yani anakupanga basi tu yani. Lakini ingekuwa sio ungekuwa wewe unajisajiliwa sasa kama angekutumia wewe. Mpoma akienda anakupa kitu uwanjani? Haizo kupa. Atatengeneza makundi. Umeshaelewa FM kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.